Kwaheri, Mexico. Kwaheri, kwaheri, kwaheri. Guys are still coming in, bana. Trickling in. Yeah? So, wow, that's been amazing. Triple loveful Mexico. Kwaheri, kwaheri, kwaheri. We certainly miss this place. Definitely. Where? Hiyo ship kutoka pale maze imechukua huge turn kweli. Aya, sasa ship yetu nataka kuondoka. Nataka nionyeshe vile ship huondoka kutoka kwa bay. Mtu wa last amechelewa 1 hour bana. Kumbe si wa Kenya peke yake uchelewa. So chenye niko interested sana ni vile watatoa zile mawaya ile kamba. Okay. Hiyo kamba hiyo yenye imeshika meli hiyo ndio niko interested sana kuiona vile watatoa. Okay, so ako kaniniwa ameikaingisha ndani. Kawaida hii place lazima iweke clean, msee wa kuosha shasafisha. So, mlango karibu urudishe na ndani. Hapo simu ikianguka naye tumeisahau bana. So, taka tuone vile tutaondoka kutoka hapa. My friend, wanaume ufanya kazi. Where? Hizo ni zile machuma zenye zilikuwa zinashikilia the railing yenye ilikuwa inafanya tutembelea hapa. Unaona hapo chini kuna maji. Ilikuwa na bridge hapo. So ndio wanavuta hizo machuma zake. Wanaume ufanya kazi, my friend. Na unataka kula fare ya mtu. My friend. Wow. Na kuna kitu nangoja. Nangoja zile makamba zivutwe. Hizo ndio zinanishangaza vile zitavutwa. Ona. My friend. Hii. Kazi yenye iko hapa ni hatari bana. Machuma. Na vutu na wanaume wawili wamekula gima. Sikule fea mwanaume wana. Everything's a lot of work. Wow. Lazima setiwa hapo. Le. My friend, wanaume wametoa hizo ma chains. Where? Kumbe zinakuanga zime. Wee. My friend. Hey.
acha ni songe songe kule ndio tuone zile machain vile zinatolewa. My friend, zinakungutwa kukungutwa. Eh? Le la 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 la. Aya. Acha tusonge songe hivi kidogo. Uone vile machain zinakungutwa. Aise makamba. Zile makamba za kushikilia boti ndio zile sasa wanaume wamezikamata kuzikamata. Ndio hii moja hapa. Hizi ndio tunangoja zitolewe sasa. Alafu tuenzetu. Kuna mashoka msoba hapo kali sana. Ama jamaa wako site. Afu unakula fair mwanaume wewe. Pale kazi ni ngumu bwana. Ona ile iko na wanaume wangapi? Tungoje tuone wanaitoa namna gani. Ile ship ilienda like 1 hour ago. Naiona bado. Hizi vitu vitembea pole pole bana. Naonda kesho tutafika. Tukianza hii safari leo tutafika Saturday. Mahali patua wasina ndege. Oh, yep, ndio hizo zinatolewa sasa. Mwanaume. Zinajivuta ama zinaendaje? Ndiyo imeenda. Aya, alafu sabado hiyo moja. Sasa ile ya mwisho ndio wanaenda kuyatoa sasa. Friend, wanaume wanaheshimu mwanaume bwana. Mwanaume anapiganga kazi bwana. Ya, ndio hiyo imeshushwa. Oh, zinashushwa zote at the same time. Pia hii imeenda. Sasa karibu tuondoke sasa. Wow. Hawa maliza job yao sasa. Wanaenda zao. Unaona kuna ile jeshi ingine tena? Wala wanaume, my friend, wameangusha hizo ma anchors. Sasa naishia mtaani, wamaliza job. So zile makamba zishavutwa mbio quick fast ka distance. So
umeona hizo anchors vile zinafanana, zinapiga zinapiga nyongolo hiyo meli yote inatulia hapo. So tuko karibu kuondoka, acha tutaona vile tutaondoka pole pole tu. Actually tume move away kutoka kwa hiki tulikuwa tumeshikana nayo. Aya. Kama si sasa ni sasa hivi. Tumeanza miondoko sasa. Jinsi unaviona ndivyo tumeanza kuachana na. Sikia honi. Jinsi tumevyo wachana na hiyo ukuta ndivyo tumewachana na Mexico. Eh? Na hapa mahali usione hivi ni deep. Ndio hii boti tulia hapa. My friend. Hivyo ndo tumewacha. Na unaona hiyo boti vile ni kubwa. Hizi ni boti za kurescue wase. Ziko kama 20 hivi. Yeah? Hivyo. Ndio vile tumewachana na Mexico. The last stop. O hizo matabani ziko hapa eh. Tabani ziko hapa. Na kule. Yeah. Ano vile zinazungusha hiyo mambo. Yeah. Mexico, kwa heri. Ladies and gentlemen, that's how a boat is released from the dock. You know? Kuna hizo ma chains zenye zinafunga kule. Unaona hizo ma vitu? Ma hooks. Huh? Break every chain. Ndio hizo sasa. Zimefunguliwa. Sanda na minyororo. Zimefunguliwa. Huh? Ah, we. Kaiwa gedaka, goderuka. Go se loka. Hmm? Yeah. Alafu kuna tu boat dogo pale tu kutuelekeza kidogo hapa na pale. Yeah, that's the way. We were separated from Landa. Next stop, Florida. Tampa, Florida. Eh? Ona vile maji ya chumvi inazungurushwa. Eh? Sifikirie ni kuchemuka uanze kupika ugali hapa ndani, my friend. But it's been a pleasure. Thank you so much for watching Kenya Marekani tumualitezi ma story. Tumawasumbua kwa ma timeline, lakini kuna watu wame tu support sana, wana watch, wana follow. Information is power. Nili by then niliambiwa information is not power until you use it. So kwa umejua kitu kidogo ya cruise ship, itumie bana. Watoto ni free. Na kukula muna kula mpaka, hey. Yeah, ile hizi vitu utembea pole sana. Ile cruise ilikuwa hapa hivi, iko hapa ile. Iko mbali kidogo lakini imetoka tu hapa saa hii. Eh? Lakini agenda anywhere. So tutashika line and then tuende moja kwa moja. So maze. Cheers. Keep it locked. Ndani ya Mkenya Marekani. Kama kawa, kama dawa. Unacheki hizo maboats. Hizi ndo zinashushwa. Zinashushwa nyavu na hizi majek. Zinapelekwa hivi, zinapelekwa chini. Kukitokea accident or something. Wow. So, chenene ni kunywe kahwa tungu bana, alafu nimalize yo mambo. God bless you. Subscribe, like, and share.